السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف تکوف یادہ اللہ تعالی بن اسل عزیز انا سما تفسیری آیا ہی نکما ifatayo انا ایمارشا مسکیتی یا منیزی مونگو یولے امبائے انا مامینی مونگو نا سیکو یا آخرا انا سمامیشا سوالا انا توا زاکا نا یہی ہا مونگو پی مگینی استوکوا منیزی مونگو باسی ہوا اندہ ہوا واتاکوا مینگونی و وحلے والی اونگوکا Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametujaalia katika mji huu, tumepata bahati kujenga msikiti wa kwanza na leo kuna ufunguzi wake. Ghorofa ya dunia au ghorofa inayojengwa kwa ajili ya kupata masilahi ya dunia katika ufunguzi wa ghorofa hizi sawa na desturi ya dunia hasusan katika nchi hizi na kwa kawaida katika dunia nzima, watu wanafanya shamra za aina mbalimbali na wanatangaza kwamba kutoka katika ghorofa hii tutapata faida ya dunia na tutapata faida fulani. Lakini ufunguzi wa msikiti unapofanywa, sisi tunapojenga msikiti na tunapofanya ufunguzi wake, tunajenga msikiti kwa nia hii kwamba tutapata ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kujenga nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengo tunalotakiwa tuwe nalo ni hili kwamba tutapata ridhaa ya Mwenyezi Mungu kwa kujenga nyumba hii Allah. Na kwa ajili ya kupata ridhaa ya Allah, sisi tunalazimika
kufuata amri zote za Mwenyezi Mungu. Na katika amri za Mwenyezi Mungu, amri ya kwanza na lengo la kwanza lililoelezwa na Mwenyezi Mungu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutimiza haki ya ibada yake. Inatakiwa haki ya ibada hii itimizwe jinsi Mwenyezi Mungu alituamuru. Aya hii niliyosoma sasa hivi mbele yenu, katika aya hii kama nimeshafanya tafsiri yake, Mwenyezi Mungu katika aya hii ametuambia kuhusu lengo hili, na amesema wale ambao wanajenga misikiti lengo lao linatakiwa liwe lengo gani, au ni watu gani ambao wanatimiza haki ya ujenzi wa msikiti. Amesema hawa ni wale watu ambao wanafanya fikira, wanakuna fikira ya kuimarisha msikiti, na wanaendelea kuzingatia msikiti uboreshwe zaidi. Hawa ni watu ambao wanaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya akhira. Huzuru anasema kwa kusema wengi, wote wanasema kwamba sisi tunaamini Mungu na tunaamini siku ya akhira, lakini Mwenyezi Mungu anasema inatakiwa kauli hii ithibitike kutoka kwa vitendo vyenu. Na hali hii inaweza kupatikana kuthibitika wakati mtu atakapoimarisha swala, atakaposimamisha swala, na kwa kupitia vitendo vyake atathibitisha kwamba anaimarisha, anasimamisha swala. Na hali hii inajulikanaje? Namna gani itajulikana kwamba anasimamisha swala? Kwanza, ikiwa mtu anaswali swala kwa jamaa, basi hii itathibitisha kwamba anasimamisha swala. Na jambo la pili ni kwamba katika swala mtu anatakiwa awe azingatie unyenyekevu, na vile vile amuelekee Mwenyezi Mungu kweli kweli. Na hii ndiyo ni maana ya swala inayopatikana kutoka katika maandiko ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wale ambao wanaotimiza haki ya ibada ni wale watu ambao wanaswali swala kwa jamaa, na wanakuwa mwelekeo wao unakuwa upande wa Mwenyezi Mungu, na kwa nia hii wanaswali swala, wanaendelea kufanya dua, na wanaendelea kufanya istighfar, na kwa kuzingatia sana wanaswali swala. Wakati wanapopoteza umakini wao, mara moja wanamuelekea Mwenyezi Mungu. Huzuru anasema kila mmoja wetu anaweza kuchunguza hali yake, kwamba kiasi gani sisi tumepata hali hii ya kusimamisha swala, au kiasi gani tunafanya juhudi ya kupata hali hii ya kusimamisha swala. Katika dunia hii wengi ni wale ambao hawaswali swala kwa jamaa, hawazingatii swala kwa jamaa. Hata kama wao wanakuja misikitini, hata kwa kuja misikitini hawazingatii swala zao kama wanatakiwa, kama ipasavyo. Ikiwa hali hii inapatikana, yani mtu hazingatii swala yake, sisi tunaweza kujua kuhusu hali yetu, kwamba je, sisi tupo pamoja na wale watu ambao Mwenyezi Mungu amesema ni watu ambao wanatimiza haki ya ibada na haki ya msikiti. Kisha Mungu amesema wale wanaosimamisha swala ni wale ambao wanatoa zaka, wanajitolea kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya kuboresha hali ya viumbe vya Mwenyezi Mungu, na kwa ajili ya kuitimiza haki ya viumbe wanatoa mali. Kisha Mungu anasema wao hawana haufu ingine isipokuwa haufu ya Mungu. Wanakuwa katika fikira hii kila wakati, isije kwa sababu ya amali yetu yoyote Mwenyezi Mungu atatukashirikia, na isije tukakosa rehema ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya amali zetu. Wanafanya vitendo vyao sawa na amri ya Mwenyezi Mungu, wanazingatia amri zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala,
wanazingatia amri zote za Mwenyezi Mungu zilizotolewa kwa ajili ya muuminio mkweli, na amri hizi zote zimeelezwa ndani ya Qur'ani tukufu, basi jukumu hili si jukumu la kawaida ambalo Muislamu muuminio amepewa. Kisha baada ya ujenzi wa msikiti huu, wale ambao wanaishi karibu na msikiti hiyo, ambao wanaishi katika eneo hili, wao wamepewa majukumu zaidi baada ya ujenzi wa msikiti huu. Sasa mnalazimika kutimiza haki ya ibada ya Mungu, vile vile mnalazimika kutimiza haki ya viumbe vya Mwenyezi Mungu, ndipo nyinyi sawa na Mwenyezi Mungu, nyinyi mtahesabiwa pamoja na wale waliongoka, ndipo nyinyi mtahesabiwa pamoja na wale watu ambao Mwenyezi Mungu anawarehemu. Kabla ya aya hii Mwenyezi Mungu amesema washirikina hawana haki kwamba wao wajenge misikiti au waimarishe misikiti, kwa sababu mioyo yao inafanya ibada ya miungu mingine, na yule ambaye anaabudu miungu mingine, yeye hawezi kutimiza haki ya ibada ya Allah, wala hawezi kutimiza haki ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Na Hazura anasema kwamba shirki inakuwa aina mbalimbali. Sayyidina Malaa salatu wasalam aliwahi kusema shirki inakuwa aina mbalimbali. Shirki ya aina moja ni ile ambayo ni dhahiri. Katika shirki hii mtu anaabudu masanamu au mawe au anaabudu kitu kingine kisicho na hai, au anafanya masanamu kuwa mungu wake, basi hii ni shirki ya kidhahiri. Anasema Sina Marasulatu wasalamu kwamba bado shirki hii inapatikana duniani, yani ushirikina huu kwa kidhahiri unapatikana katika dunia hii hata paka siku hizi. Lakini amesema zama hii ni zama ya mwanga na elimu, kwamba watu wenye akili wanachukia ushirikina wa aina huu. Ingawa Hazura anasema ingawa ni ushirikina huu, lakini kwa sababu mwanadamu amepewa elimu, amepata ufahamu, sasa akili yake haikubali mtu aabudu masanamu, aabudu mawe, au hawa masanamu wanaweza kutusaidia. Lakini amesema Sayyidina Malaa salatu wasalam kwamba kuna shirki ingine ambayo kwa kujificha inafanya kazi kama sumu, na ushirikina huu unaendelea kuzidi sana katika dhama hii. Na ushirikina huu ni huu kwamba watu hawategemei Mwenyezi Mungu hata kidogo. Na Sayyidina Malaa salam ameeleza maana yake ni nini. Amesema watu wanategemea masilahi ya dunia zaidi kuliko Mwenyezi Mungu. Badala ya kumtegemea Mungu, wanategemea masilahi ya dunia, wanategemea shughuli zao na biashara yao, na wanazingatia biashara yao zaidi, shughuli zao zaidi kuliko Mungu. Hii ndiyo ni sababu kwamba wao hawazingatii swala na hawajali kuhusu jukumu la kuimarisha misikiti. Hazuru anasema basi tunatakiwa tufanye maombi, tunatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu sana: e Mola wetu, utujalie sisi tuwe waaminio kweli kweli, kwa sababu mtu anaweza kuwa muaminio kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, kwa kuomba fadhila ya Mungu, mtu anaweza kuwa muaminio haswa. Hazuru anasema tusifurahi kwa sababu ya hii tu kwamba sisi tumejenga msikiti mzuri, tumejenga msikiti mwenye maridadi katika Philadelphia, bali sisi kwa kutimiza haki ya ujenzi wa msikiti huu, wakati tutakapoinama mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kusikia sauti hii kwamba hawa ni wale watu ambao walijenga misikiti kwa ajili ya ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha walifanya juhudi ya kutimiza na kutekeleza haki yake. Basi hao wanahesabiwa pamoja na wale watu ambao wameongoka,
ambao Mwenyezi Mungu yupo radhi nao. Hazura anasema basi tunatakiwa tuwe na fikra hii, tufanye juhudi tuwe na fikra hii ndani yetu. Wakati tutakapokuwa na mawazo haya na fikra hii, na tutafanya tena juhudi kwa ajili ya mawazo haya, basi katika hali hii baraka za msikiti huu tutahisi katika dunia hii, vizazi vyetu vitaweza kuungana na dini kwa sababu ya hii. Na sisi kwa sababu ya hii tutaweza kusambaza ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika eneo hili, na vile vile tutaweza kuimarisha umoja wa Mwenyezi Mungu, tauhidi ya Mwenyezi Mungu katika hali hii. Hivyo ndivyo tutaweza kupeperusha bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam duniani kote. Sayyidina Malik sallallahu alaihi wasallam ameeleza lengo lingine la ujenzi wa msikiti, amesema kwamba mahali ambapo tunataka au mnataka kusambaza ujumbe wa dini tukufu ya Islami, basi mujenge misikiti katika eneo lile. Amesema Sayyidina Malik sallallahu alaihi wasallam, amesema sasa hivi jumuiya yetu inataka kujenga misikiti mingi, kwa sababu misikiti ni nyumba ya Allah. Mahali ambapo katika mji au kijiji chochote ambacho tumejenga misikiti, basi mujue kwamba jiwe la msingi la maendeleo ya jumuiya limeshawekwa. Ikiwa kuna kijiji au mji ambapo Waislamu ni wachache au wanapatikana kidogo, basi na kule mnataka kusambaza mafundisho ya Islam, kule inatakiwa msikiti mmoja ujengwe, kisha Mwenyezi Mungu mwenyewe atawavuta Waislamu katika eneo lile. Lakini sharti ni hii, yani si hii kwamba msikiti ujengwe, bali sharti yake ni hii kwamba katika ujenzi wa msikiti nia iwe halisi, yani msikiti ujengwe kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya kuonyesha wengine. Na msikiti huu, yani Hazura anasema, Sayyidina Malik sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba msikiti ule ujenzi wake uwe kwa ajili ya ridha ya Allah. Katika ujenzi wake maslahi ya nafsi yasipatikane, ndipo ridha ya Allah itapatikana. Hazura anasema tunatakiwa tuendelee kuzingatia na sahihi ya Sayyidina Malik sallallahu alaihi wasallam kwamba tuna jenga msikiti na tunajitolea kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Katika kazi yote tusiwe na nia ya kuonyesha wengine, bali natakiwa iwe nia hii kwamba msikiti ukijengwa tutaswali swala, na vizazi vyetu pia vitaswali na vitaendelea kuungana na dini kwa kupitia msikiti huu. Hazura anasema basi pamoja na ujenzi wa msikiti huu na pamoja na kuimarisha msikiti huu, tumepewa jukumu lingine kubwa sana, na jukumu hili wamepewa wenyeji wa hapa. Na jukumu hili ni kwamba mufanye njia ya mahubiri ya Islam msikiti huu. Inasemwa kwamba katika mji huu wa Islamu wana misikiti 47, au kuna salat center jumla 47, lakini msikiti uliojengwa kama ni msikiti huu ni msikiti wa kwanza katika mji huu. Basi kama msikiti huu umejengwa kama ni msikiti kwa sura pia, na hatukujenga msikiti huu kwa ajili ya kuambia watu wengine kwamba sura ya msikiti wa Islamu inakuwa ya aina hii, bali tumejenga msikiti huu kwa ajili ya hii kwamba kutoka katika msikiti huu mafundisho mazuri ya dini tukufu ya Islam yataelezwa duniani, na watu watajua kuhusu mafundisho mazuri ya Islam kwa kupitia msikiti huu. Sisi ni wale watu ambao tunasambaza mafundisho sahihi ya dini tukufu ya Islam, na sisi tutasambaza mafundisho ya Islam kwa kupitia vitendo vyetu. Sisi kwa kupitia vitendo vyetu tutasambaza mafundisho ya Islam, na kwa kufanya hivi sisi tutaongeza idadi ya wanajumuiya pia. Hazura anasema mimi nimeambiwa kwamba wanajumuiya wanaishi mbali sana kutoka katika msikiti huu, sikuwa ni nyumba mbili. Nilikuwa naongea na Amir Sahib, yeye ameniambia kwamba msikiti huu ni mkubwa sana,
eneo la msikiti ni kubwa sana, na tunaweza kupata ruhusa ya kujenga nyumba hapa karibu na msikiti huu. Ikiwa sisi tunajenga nyumba karibu na msikiti huu, ikiwa wanajumuia wanapewa ruhusa ya kujenga msikiti nyumba karibu na msikiti huu, basi watu wengi watapatikana karibu na msikiti huu. Hazura anasema kwamba mapendekezo haya, pendekezo hili ni nzuri sana. Ikiwa ruhusa inaweza kutolewa, basi inatakiwa pendekezo hili lifuatwe, yani wanajumuia waje na waishi karibu na msikiti. Na wakati wanajumuia watakapokuja kuishi karibu na msikiti huu, na hao wanajumuia watakuja kwa nia hii kwamba wataimarisha msikiti, na pamoja na hii watasambaza mafundisho sahihi ya dini tukufu ya Islam, katika hali hii Mwenyezi Mungu ataweka baraka katika nia hii, na insha Allah Taala wanajumuia wataweza kujenga na kuishi karibu na msikiti huu. Halifa mtukufu Hayyadahu Allah Taala min as-Salaziz anasema historia yetu inatuambia kwamba 1920 wakati Mufti Muhammad Sadiq Saheb alipokuja Marekani kwa kuwa mbashiri, wakati ule katika kwanza kabisa alikuja katika mji wa Philadelphia, katika bandari ya Philadelphia, lakini hakupewa ruhusa ya kuingia katika nchi hii. Wakati ule yeye hakupewa ruhusa ya kuingia, na yeye alifungwa katika nyumba moja, na kule wafungwa wengine pia walikuwepo kwa sababu ya mahubiri ya Mbashiri. Katika miezi miwili wafungwa 15 walisilimu. Yeye alikuwa anafanya mahubiri, lakini pamoja na hii alikuwa na vitendo vyake, alikuwa uchamungu wake, na alikuwa anafanya maombi pia. Kwa sababu ya hii watu hao walijiunga, kwa kitu hiki ni muhimu sana pamoja na mahubiri. Kisha wakati alipokaa hapa, inasema kwamba watu takriban 5,600 walijiunga na jumuiya, walisilimu. Hadhi Muslimu radhiallahu ta'ala anhu alisema wakati huo kwamba ikiwa tunaendelea kuhubiri hivi na watu wanaendelea kujiunga na jumuiya kiasi hiki, basi katika muda mfupi watu malaki na malaki wataweza kujiunga na jamaat. Hazura anasema kwamba hatukuweza kupanda, hatukuweza kupata lile lengo letu, kulikuwa sababu yoyote au sisi tulikuwa dhaifu, kwa sababu yoyote hatukuweza kupata lengo hili, lakini sasa nafasi imepatikana tena. Kama kwa nia upya tena tuanze kufanya juhudi. Hata Hazura anasema wakati wa Sayyidina Malaa salatu wasalam, katika zama ya Sayyidina Malaa salam ujumbe majumuiya ulifika hapa. Sayyidina Malaa salatu wasalam ameeleza habari hii katika kitabu chake kiitwacho Barahini Ahmadia. Sayyidina Malaa salatu wasalam anasema hivyo ndivyo wazungu wengi katika nchi hizi wanasifu jumuiya yetu, na wao wanasema wamejiunga na jumuiya hii, yani wao wanasifu sana jamaat, na wanasema kwa kauli yao kwamba sisi tunaafiki na mafundisho haya. Anasema Dr. Baker, A. George Baker, Susquehanna Avenue, nyumba namba ya nyumba ni 404 katika Philadelphia. Katika magazine Review of Religion kwa kusoma jina langu na kusobari yangu ananiandikia barua, na katika barua yake anasema mimi naafiki na mawazo ya imamu wenu. Yeye ameeleza picha halisi ya mtume Islam kama mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza wakati wake. Kisha Hadhrat Mufti Muhammad Sadiq Saheb pia katika taarifa yake moja anaandika, katika siku kadhaa tangu nimeingia katika nchi ya Marekani, ingawa nimepata matatizo sana, na nimepata matatizo mengi kutoka kwa Wakristo ambao ni maadui, lakini licha ya kuwa na hii nimepata ufaulu mkubwa sana. Anasema kwamba wazungu 29 mpaka leo wamesha silimu. Majina yao haya yote mimi nimeandika pamoja na majina yao ya Kiislamu. Kisha akaandika
namba ya kwanza na pili Dr. George Baker na Mr. Ahmed Henderson, hawa wawili tangu muda mrefu walikuwa wananiandikia barua, walikuwa wanawasiliana nami na wamekuwa Waislamu kwa muda mrefu na ni Waislamu halisi. Mimi naona kwamba majina yao haya yawe katika mwanzo katika orodha ya watu wote, yani mwanzoni majina yao yaandikwe. Sasa nimesikia kwamba kaburi la Dr. Baker pia limetafutwa. Alifariki 1918. Hazur anasema kwamba takriban miaka 100 iliyopita huyu Dr. Baker alifariki na alizikwa, na sasa kaburi lake limepatikana. Hazur anasema, kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu ametujalia tumejenga msikiti mzuri katika msikiti huu, katika mji huu. Sasa kwa kupata baraka hii tunatakiwa kwa azma mpya na kwa mpango mpya, viongozi waandae mipango ya mahubiri kiasi hiki kwamba mafundisho ya Islam yaenee katika maeneo haya. Eneo hili liwe mzuri kiasi hiki kwamba watu wawe na hamu sana ya kuja hapa na kuishi hapa katika eneo hili, sawa na idadi ya wenyeji wa Marekani. Mji huu ina namba ya 6 katika nchi ya Marekani. Ikiwa ujumbe wa Islam unafikishwa katika eneo hili, katika maeneo haya, miongoni mwa hawa wenyeji watapatikana wale watu ambao wataimarisha msikiti na watakuwa na haufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watakuwa wale waliongoka. Basi kila sehemu tunapojenga msikiti, basi msikiti ule unakuwa changamoto kwa ajili yetu, unakuwa challenge kubwa sana kwa ajili yetu, kwamba sisi tuboreshe hali yetu, vitendo vyetu, na sisi katika mahusiano ya Mwenyezi Mungu na katika vitendo vyetu sisi tulete mabadiliko, na vile vile tufungue njia mpya za mahubiri. Tusifurahi kwa sababu ya maoni yetu tu, kwamba sisi tumejenga msikiti. Hazur anasema katika zama hizi tumempokea mtumishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye alikuja kuisha dini tukufu ya Islam. Tena alikuja ili aondoe mawazo mabaya yanayopatikana dhidi ya dini tukufu ya Islam. Mawazo haya yanapatikana kutoka kwa wapinzani wa Islam au kutoka kwa maulamaa wa kijina. Alikuja kuondoa mawazo haya yote. Sasa ni jukumu la wafuasi wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi kwa ajili ya hii tutumie uwezo wetu wote, tufanye juhudi sana, tufikishe ibada yetu na amali zetu katika hali ambayo inakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusu hali hii Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukumbusha mara kwa mara katika maandiko yake. Hazur anasema matumizi yaliyofanywa katika ujenzi msikiti huu ni milioni 8.1 dola imetumika katika ujenzi wa msikiti huu. Asilimia 3 katika ujenzi imetolewa na jamaat, na msaada fulani imepatikana kutoka kwa makao makuu. Lakini katika milioni 8.1 iliyotumiwa, faida yake itapatikana wakati tutakapotimiza lengo la ujenzi msikiti huu. Hata kama siku hizi watu wengi hawaishi karibu na msikiti huu, wanaishi mbali na msikiti huu, hata katika hali hii wanatakiwa na jumuiya waje kusali swala katika msikiti huu mara 5. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba uzuri wa misikiti si katika nyumba au ghorofa,
bali uzuri wa misikiti ni kwa sababu ya wale watu ambao wanaswali kwa imani halisi. Pengine misikiti mingi ilikuwa inapatikana ambayo haikuimarika. Hata siku hizi pia Hazuru anasema kwamba kuna misikiti ambapo maulamaa wa kijina, kwa sababu ya maulamaa wa kijina misikiti ile imekuwa makao makuu ya ufisadi badala ya amani. Kisha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema msikiti wa Mtume sasa ulikuwa mdogo sana, na sakafu yake ilijengwa na majani ya tende mtende na maji ya mvua yalikuwa yanaingia ndani. Kwa hiyo ieleweke kwamba misikiti inaimarika kwa wasaliaji, na misikiti inayojengwa kwa uchamungu, misikiti ya aina hii inatakiwa ipatikane na ijengwe. Hazuru anasema basi kusali swala kwa imani halisi na kwa kufuata njia ya uchamungu kuimarisha msikiti huu, ikiwa mnafanya hivi basi ibada yenu itakubaliwa. Na washukua Waislamu watapata ujumbe halisi wa Islam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema yule ambaye anaingia msikitini kwa nia hii kwamba ajifunze mambo ya heri, basi yule mtu ni sawa sawa na yule mtu ambaye anafanya jihadi. Hazuru anasema hii ndiyo ni lengo haswa la Muislamu halisi. Siku hizi Islam inafedheheshwa kwamba, inalaumiwa kwamba Islam inatoa mafundisho ya ugaidi, na vitendo vya watu kadhaa pia vinasababisha kuleta shutuma hii. Lakini muamini anatakiwa ajifunze mema, asambaze mema. Akifanya hivi basi mfano wake ni sawa sawa na yule mtu ambaye anafanya jihadi. Na Hazuru anasema kufanya jihadi hii ni jukumu la sisi wanajumuiya siku hizi. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara anatukumbusha kwamba tufuate mema na tufuate njia ya uchamungu. Safari fulani Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema musikie wasia hii na saa hii kwa makini sana. Yule ambaye kwa kuingia katika jamaati hii na kwa kujiunga nami na kwa kuwa wafuasi wangu, ikiwa wanafanya hivi lengo lake ni hili kwamba wao wawe wenye ucha Mungu na wapate mema ya hali ya juu, na wasiwe na ufisadi na shari na wala vitendo vibaya, wao wasifanye vitu hivi vyote. Wao waweze kuswali swala tano mara tano kila siku, wasiseme uongo na wasimuudhi mtu mwingine yeyote kwa ulimi wao, wala wasifanye maovu ya aina yoyote, wala wasipate mawazo kupata shari na kuleta ufisadi. Waweze kuipukana na maovu na dhambi ya kila aina. Wasifanye vitendo vilivyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Waweze kuipukana na tamaa ya nafsi, na wawe watu ambao hawana shari na wanyenyekevu, na wasiwe na sumu ndani yao, na waweze kuwahurumia watu wote, na wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na wasafishe mawazo yao na mioyo yao na macho yao, vile vile waokoe vitu hivi kutoka katika hiana, na wafanye waswali swala tano kila siku, na wasiwe na watu wa kufanya dhuluma na kunyang'anya watu haki ya watu wengine. Hazuru anasema kunyima haki za watu wengine ni kitu kibaya sana, kwa hiyo muamini anatakiwa awe mwangalifu sana. Hazuru anasema kwamba wasiwe na swahibu ambaye anamfundisha mambo mabaya. Hazuru anasema vijana wanatakiwa wawe waangalifu sana
kwa sababu siku hizi kwa kupitia social media, mitambo ya kisasa, mambo ya aina hii yanapatikana sana. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wawe waangalifu sana. Hazura anasema kwamba hapa watu wengi wamehamia kutoka Pakistan. Kwa hiyo hao wote wanatakiwa wawe waangalifu sana. Kila mwanajumuiya asizingatie furaha ya dunia tu, bali kila mwanajumuiya anatakiwa azingatie kuhusu akhira, afikirie kuhusu akhira, kwa sababu neema ya kule itakayopatikana itaendelea, haitakatika. Sayyidina Malik sallallahu alaihi wasallam alisema Mwenyezi Mungu pia anatayarisha kitabu cha vitendo vya mtu, yani akifanya vitendo kila siku Mungu anaandika hisabu yake katika kitabu chake. Basi mtu pia anatakiwa atayarishe kitabu chake, yani mtu atayarishe kitabu chake na afikirie siku leo, siku hii ya leo nimefanya mema gani, nimefanya maovu gani, kiasi gani nimefuata amri ya Mungu na kiasi gani sikufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Yani atayarishe kitabu hiki kisha afikirie kuhusu mambo haya yote, ndipo katika hali mtu atamuelekea mwema na yeye anaweza kuwa mwenye kuongoka mbele ya Mwenyezi Mungu. Na vile vile anasema aendelee kufikiria kiasi gani amepata maendeleo katika mema. Amesema jana na leo haitakiwi ifanane, bali anatakiwa afikirie amepata maendeleo gani jana na leo. Ikiwa amefanya sawa sawa na jana, basi katika hali hakupata faida, bali amepata hasara. Ikiwa mtu anamwamini Mwenyezi Mungu, basi yeye hapotezwi. Hazura anasema jambo hili ni jambo la kufikiria sana. Wakati Mungu anatujalia fadhila zake, baraka zake, tunalazimika kumshukuru yeye katika hali hii. Basi wale watu ambao kwa sababu ya shughuli zao za dunia wamesahau haki za Mwenyezi Mungu na wamesahau ibada au hawazingatii vitu hivi ipasavyo, basi hao watu wanatakiwa wachunguze hali yao, kwamba sisi tumefanya ahadi gani wakati wa kufanya bayat na sasa vitendo vyetu ni vya aina gani. Wale watu ambao wamekuja hapa, wamehamia hapa, wao hawa wote pia wakumbuke kwamba kuzama katika dunia si maendeleo, bali ni mangamio. Hawa wote wanatakiwa waendelee kuzingatia kitu hiki, kwamba watatanguliza dini juu ya mambo yote ya dunia, na watatimiza haki ya misikiti, na watatimiza haki ya ibada ya Mungu. Sayyidina Malik sallallahu alaihi wasallam anaandika, kumbukeni jumuiya yetu si kwa ajili ya hii, kama ni mtu wa kawaida anaishi duniani. Mtu akisema nimejiunga na jumuiya kwa ulimi wake na yeye hakufanya vitendo vizuri, hali yake inakuwa sawa na Waislamu wengine. Wao wakiulizwa kama je, nyinyi ni Waislamu, wanasema alhamdulillah, sisi ni Waislamu, lakini hawaswali swala wala hawaheshimu shaair za Mwenyezi Mungu, yani hawaheshimu amri za Mwenyezi Mungu. Mimi sisemi kwamba museme kwa ulimi wenu na msithibitishe kwa vitendo vyenu. Mungu hapendi hali hii. Kwa kuwa na hali hii katika dunia hii, Mwenyezi Mungu amenituma ili nirekebisha hali hii. Sasa ikiwa mtu kwa kujiunga nami habadilishi hali yake, harekebishi hali yake na hafanyi vitendo vizuri, bali anasema kwa ulimi wake tu kwamba yeye ni mwanajumuiya, basi yeye kwa amali yake anasema kwamba kulikuwa haina haja ya kuja kwangu. Kuthibitisha kwa amali maana yake ni kutimiza haki ya Mungu na kusambaza ujumbe wake. Sayyidina Malik sallam anasema, ikiwa mnataka kuthibitisha kwamba kuja kwangu haina faida, basi katika hali hii haina haja kujiunga nami. Ikiwa mnajiunga nami, basi mnalazimika kutimiza malengo yangu, malengo ya kuja kwangu. Na malengo haya ni haya, kwamba muwe halisi kwa Mwenyezi na Mwenyezi Mungu na mfuate amri zote za Qur'ani tukufu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya na maswahaba zake walifanya. Musome kuhusu mafundisho ya Qur'an na mufuate mafundisho haya. Qur'ani haisemi kwamba
museme kwa ulimi na kisha msifanye vitendo vizuri. Kumbukeni jumuiya ile ambayo Mungu anataka kuimarisha, jumuiya ile haiwezi kubaki bila kuwa na amali, bila kuwa na vitendo vizuri. Jumuiya hii ni jumuiya kubwa, ile ambayo matayarisho yake yalitayarishwa wakati wa Adam alayhi salatu wasalam. Hakuna yeyote ambaye hakutoa bishara ya jumuiya hii, basi muheshimu jumuiya hii, na heshima jumuiya hii kwamba muthibitishe kwa vitendo vyenu na amali zenu kwamba nyinyi ni wale watu ambao waliongoka. Basi kazi hii sio kazi rahisi, kwa fikira sana, kwa makini sana mtu afikirie kuhusu amali zake. Hazura anasema kwamba inatakiwa aikumbuke kwamba dunia, mali ya dunia si dhamana ya nafsi yetu au ya vizazi vyetu katika dunia hii na katika akhera. Kwa ajili ya kupata baraka za Mwenyezi Mungu, kujenga mahusiano na Mwenyezi Mungu, kuungana na Mwenyezi Mungu ni dalili ya uhai halisi. Mwenyezi Mungu amjalie kila mmoja aweze kuishi maisha sawa na hali hii. Hazur anasema kama kawaida wakati wa funguzi wa misikiti mimi naeleza kuhusu matumizi yake na kuhusu matumizi yake na kuhusu maelezo ya ujenzi. 2007 kiwanja hii kilinunuliwa, 2013 takriban baada ya miaka 6 kazi ujenzi ilianza, na vizuizi mbalimbali vilipatikana katika ujenzi. Sasa mwaka huu msikiti huu ujenzi wake umekamilika. Kama nilisema kwamba milioni 8.1 imetumika. Jumuiya ya hapa milioni 2,43,000 ilitolewa na jumuiya ya Philadelphia. Milioni 1,24,000 ilitolewa na jumuiya zingine za Marekani, na milioni 4.47 iliyotolewa na makao makuu kwa ajili ya ujenzi wa msikiti huu. Takriban zaidi ya nusu msaada ulitolewa na makao makuu. Mwanzoni kiwanja kilikuwa kidogo, baadaye ekari moja ilinunuliwa, kisha 2015 jirani moja aliuza ekari kasorobo na jumuiya, yeye alitoa na jumuiya ili sasa eneo kamili ni ekari 4. Na sasa kama nilisema, tunaweza kujenga nyumba nyingi hapa. Ishirini na moja elfu square meter ni sehemu ambayo imejengwa. Nyumba ya mbashiri imejengwa karibu na msikiti. Vile vile kuna maktaba na ofisi mbalimbali. Sehemu moja ni msikiti na kuna ghorofa kule. Pia kuna sehemu kwa ajili ya wanaume na wanawake. Mia tatu hamsini wanawake na 350 wanaume wanaweza kusali swala ndani ya msikiti huu. Na vile vile kuna vyoo kwa ajili ya wanaume na wanawake, na vile vile kuna vitu vingine. Kuna ukumbi mkubwa sana ya square 6,000. Vile vile kuna sehemu ya kufanya michezo mbalimbali, kuna ofisi. Magari 46 yanaweza kuegeshwa katika parking. Mwenyezi Mungu ajalie kama jinsi Mungu alioeleza jinsi na lengo la ujenzi wa msikiti, kila mwanajumuiya aweze kutimiza lengo hili. Na msikiti huu uwe sababu ya kusambaza mafundisho ya dini tukufu ya Islam katika eneo hili. Amin. Alhamdulillah.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.